tunapata nini information ya kwamba mtoto fulani hawezi rudi shule ako na mimba. Mnatoa wapi hizo mimba? Mnatafuta nini? Wakati unaanza kuzaa ukiwa mtoto mdogo kama vile mko, what are you after? Unafuata nini? Unaleta mzigo juu ya mzigo kwa boma yenu. Maana tayari mama anakosa chakula, baba yako anakosa hata kibarua, hamuna hata nini, alafu unaenda kuleta mtoto. Na mwenye kukupea mimba hata ashughuliki. Simsana ametuambia hapa, unapiga simu, anakuambia anaenda kazi. Wakati alikuwa anakuharibu yeye alikuwa na kazi, wewe ulikuwa huna. Kazi yako itatoka kwa masomo yako. Jameni wasichana, inafaa mjitunze. Wewe utosheke na ile iko kwenu. Na ile maybe ufadhili ile utapata kwa huyo mtu anakufadhili wewe mwenyewe. Sawa sawa. Otherwise, ni yeye uchelewe lakini ufike. Kuliko wewe ujichanganye ukose kuenda mahali popote. Maana vile unaona mnakusanyika hapa kila mwaka kama vile tumeambiwa. Kuna wengine mtaachana hapa, hamtakutana tena. Maana wewe yako yatakuwa yameisha. Umeharibu masomo yako, utakuwa hata utaki kusikia hiyo organization ikitajwa. Maana wewe hukufaidika. Lakini wenye wamefaidika kama yule msichana kwa university hapa. Simeona the way she is excited. She is very excited. Wale ambao walikuwa na yeye na wako manage wameishia umumu hawawezi hata karibia. Sio ni kweli? So it is upon you to make a choice. Utaenda wapi na utafanya nini? Na masomo hayataishia sekondari. Inafaa uendelee zaidi na zaidi. Sawa sawa. Maana hao wamama wamejitolea kutembea na nyinyi na community imekubali. Sawa sawa. Kwa hivyo hakuna kizuizi chochote. Wewe ndio mwenyewe unaweza kujizuilia. Kujizuia. Kwa hivyo wazazi, tutembee na watoto wetu wakati wanaofunga shule zao. Ni vizuri pia kuhusika katika kila jambo mtoto wako anafanya akiwa ako likizoni. Maana wengi wanaharibika hiyo wakati. Hiyo ndio wakati wanaenda kwa aunt, wanaenda kwa uncle, sijui wanaenda kwa cousin. Na hapo katikati mambo yanatendeka. Siku hizi sio kama zamani. Wakati all the community members ama kila mtu alikuwa mhusika katika maisha.